Alhamdulillahi wa kafa salawatullahi ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi uli shurafa mabadu. Baada kumshukuru Allah subhana, ndugu zangu, tunashukuru tena kwa kuweza kupata mkutano mwingine kama huu wa kipekee ambao ni wa pili muda mfupi tu ambao tulifanya mkutano au mdahalo mkubwa. Ingawa huu haukutolewa matangazo sana, na hii napenda ni jibu moja kwa moja swali ambalo simu nyingi ambazo wanapokea Mazinge wanamuuliza, mbona safari ya mkutano matangazo kama vile mwanzo? Tunawaambia kwamba ni kutokana na changamoto za hii corona, serikali kidogo ilikuwa imeweka tahadhari nyingi za mikusanyiko. Kwa hiyo na sisi tukaona kwa kuonesha kwamba tunajali, hatukutaka kutangaza kivile sana. Kwa hiyo muhimu kwamba watu wanafuatilia. Ndugu zangu, tunachukua nafasi hii ya kujadiliana kama ni sehemu ya kuunganisha jamii zetu. Kujadiliana, ndugu zangu, ni jambo la muhimu sana. Pamoja na kuiombea dua serikali ya mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini pia vile vile sisi kama watu wa dini ambao tunafanya mijadala kama hii, huwa tunaishi na madukuduku. Yaani kuna kitu fulani kinatukosesha raha kama Watanzania. Tunakuwa upande wa mijadala yetu ino, yani wanajaribu wanasiasa kutengeneza ishara kwamba sisi ni watu hatari au ni makundi hatari, lakini hoja yao ipo kwenye kujadiliana. Lakini ukweli sio huo, ndugu zangu. Watu kwa sababu tu hawatembei nje nchi jirani wakaona nchi yetu sisi Tanzania, kwa kitendo cha kujadiliana tuko kwenye hatua moja nzuri sana. Wewe vuta picha tu uende nchi ambayo eneo ambayo hamna mijadala kama hii ya Wakristo na Waislamu. Leo hapa Muislamu atasimama atamjibu Mkristo, Mkristo atamjibu Muislamu bila ugomvi. Tunaweza tukabishana sana lakini kwa hoja bila kugombana. Tukitoka hapo tunapiana mikono. Wapi mliona kitu kama hiki? Nenda leo nchi kama Somalia, afu Mkristo aende katikati ya watu akaseme Muhammad sio mtume, akaseme Yesu ni Mungu. Hebu vuta picha tu katika maeneo ambayo mijadala hamna. Lakini leo mtu akisema hivi katika mikoa yetu ya Tanzania, watu wataona ni Mkristo huyo. Mwingine akisema Yesu ni Muislamu, mwingine akisema ni Muislamu huyo. Kwa nini? Mijadala imewasongeza watu katika kutumia akili kujaribu kuchallenge na kujiuliza na kufanya tafiti mbalimbali mbali, kama ambazo hapa askofu ametoka kuongea sasa hivi. Askofu anasema kwamba kwa namna ya utafiti aliyofanya, amepitia vitabu mbalimbali vya Kiislamu, akagundua kwamba Mtume Muhammad alikuwa mcha Mungu. Jambo kama hili alilolitamka askofu hili, bila mijadala huyu askofu hapa wasingemuelewa. Yaani atamke mbele wa Kristo kama hivi leo ametamka hapa na mitandao inamsoma kwamba Muhammad alikuwa mcha Mungu. Ni jambo ambalo aliingia kilini Mkristo kumsikia hivi anasema askofu. Lakini kwa jamii ambayo ishazoea mijadala tayari, wanaona kwamba askofu ameongeza nini? Utafiti katika kuyafuatilia mambo. Kwa maana hiyo hata akina Elieza hawa akina Wayahudi hawa wakati wanaposhika mike wanapojadili, anajiepusha na mambo fulani ambayo ashaona askofu amesema hapa kwamba huo ni ujinga, usikurupuke kusema hivi ilo jambo, unaona. Kwa hiyo atue kujadiliana tu ndio inamfanya mtu hata ile mipaka ya kujadili kwake. Na ndivyo hata sisi katika Qur'ani Mwenyezi Mungu anatuambia katika sura An-Nahl, anasema Mwenyezi Mungu kwamba ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izatil hasana. Mwenyezi Mungu anasema waiteni watu katika dini, yani kuwalingania watu mijadala kama hivi kwa kutumia hikma na maneno mazuri. Hikma na maneno mazuri. Kisha akaendelea akasema wajadilhum billati hiya ahsan. Na jadilianeni nao katika namna bora. Jadilianeni nao katika namna bora. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mijadala mbalimbali. Leo mtu anaweza akazungumzia mijadala ni vitu hatari, wakati wewe ni Muislamu eti anaongea hivyo tu kwa kuwa ni mwanasiasa.
Wakati Qur'ani imeelezea mjadala na inasema jadiliani nao kwa namna iliyo nzuri. Bimaana kwamba mijadala itakuwa ikiwa namna si nzuri, ndio mijadala itakuwa mahala hapo si sahihi, turekebishe. Lakini kama namna ni nzuri, basi hakuna tatizo. Na uzuri gani tena mnautaka zaidi ya hivi? Wamekaa huko Waislamu, huko Wakristo, mitandao iko pale, hakuna askari polisi wala mgambo hapa, tunaenda vizuri, tunamaliza. Uzuri gani tena mwingine mnautaka nyie? Kwa hiyo watukufu ndugu zangu, ifikie wakati mtu wache na sisi watu wa dini katika jambo letu. Fanyeni siasa zenu, sisi tutalipa kodi zenu, tutaishi kwenye amani, tutafanya utii wa sheria bila shuruti, lakini mtuachie shughuli zetu. Leo tunaenda kufanya mijadala katika baadhi ya mikoa, utakuta tofauti, utaratibu ni tofauti na mkoa mwingine. Kuna mkoa ukienda ili upate kibali lazima ufike kwa mkuu wa mkoa ndio kibali ukipate, lakini ukitoka ukienda mkoa mwingine kibali anatoa polisi, tena RPC. Bila hivyo upati kibali cha kufanya mkutano. Ukitoka hapo ukienda kuna baadhi ya mikoa mingine, mwenyekiti tu wa serikali ya mtaa anamaliza kila kitu. Akikupa karatasi yake, mnafanya mkutano mwanzo mwisho na defenders na waoneni, wanawaulizeni tu, mmepita kwa mwenyekiti, barua yake amewapa, maisha yanaendelea. Sasa unakuta ni nchi moja, lakini upande wa miadhara sisi unakuta taratibu zinabadilishwa kila kukicha. Wakati sisi tunahubiria watu wakae kwenye amani. Ni watu ambao hapa sasa hivi ukianzisha tu mambo ya Simba na Yanga, hapa hapa tulipo utapata makundi mawili. Ndani ya kundi moja kuna Waislamu na Wakristo. Ndani ya kundi la pili kuna Waislamu na Wakristo. Hapa hapa tulipo ukileta mambo tu ya siasa, utapata kundi lina Waislamu na Wakristo chama kimoja. Utapata huko Waislamu na Wakristo chama cha pili. Lakini hapa tuko kwenye mjadala wa kidini. Bimaana kwamba ni mijadala ambayo inahitajiwa katika kipindi muhimu ni hiki. Mijadala inahitajiwa ili watu waendelee kunini. Na kwa kuzuia zuia mijadala, kwa kuzuia zuia mijadala, mtu akianzisha hoja ya mijadala, unawaona hata kule bungeni kwenyewe, kwa kutokuzoea mijadala, ikija hoja tu ya kitofauti, unakuta jambo linakuwa kubwa kabisa mpaka linasababisha ugomvi. Lakini mijadala ni kitu pekee kinachowaweka watu katika kuzoea mawazo tofauti aliyokuja nayo mwenzako. Kwa hiyo tunaomba pamoja na kuiombea dua serikali, lakini pia tunawaomba wanaohusika wote watuache na shughuli zetu. Midhali tunachunga sheria, hatusababishi vurugu, tunahubiria watu ili watu wapate faida, kwa sababu hii ni sehemu ya jamii ambayo inaitakiwa. Na vile vile Mwenyezi Mungu anasema kwenye Qur'ani, la yajrimannakum wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu hiya aqrabu litaqwa. Chuki binafsi zisikusababisheni kutokuwatendea watu haki zao. Kwa mfano, umechaguliwa na mheshimiwa kuwa wewe ni mkuu wa wilaya, ama umeteuliwa kuwa wewe ni mkuu wa polisi, labda ni RPC ama ni OCD. Sasa kwa kuwa wewe ni Muislamu, basi usiwazuie kibali cha mkutano wao wa Kristo kwa sababu ya Uislamu wako. Kufanya hivyo ni kinyume na uadilifu. Au wao umechaguliwa kuwa mkuu wa mkoa au mkuu wa wilaya, unatakiwa utoe kibali kwa sababu wewe ni Mkristo. Usizuie kibali cha Waislamu kufanya mkutano kwenye mkoa wako kwa sababu ya Ukristo wako. Kufanya hivyo ni kinyume na uadilifu. Watendeeni watu katika haki bila kujali ya pembeni, sababu tunapozungumzia mambo ya mpira tayari kuna chuki fulani hivi. Tukizungumzia mambo ya siasa kuna chuki fulani za kisiasa. Lakini tukizungumza mambo ya dini, kuna mtu anachukia, kwa mfano, kuna mtu labda ndugu yake ametoka kwenye Uislamu au kuna mtu ndugu yake ametoka kwenye Ukristo. Kwa hiyo kuanzia pale anawachukia Waislamu maisha yake yote, au anawachukia Wakristo maisha yake yote. Hata akikaa kwenye mamlaka yake, wanakuja watu wanataka kibali kwa ajili ya kufanya mijadala, basi anaichukua ile ile chuki yake ile kuzuia jambo lile ambalo kuwa ni halali kwa kufanya. La yajriman nakum shan'anu qaumin ala ala ta'dilu. Basi tunawaomba pia vile vile wafuatiliaji wetu, sisi kupitia taasisi yetu ya Umoja wa Hadhiri wa Kiislamu Tanzania, alhamdulillah kwa hili tumejipanga vizuri na tumewaahidi na tutaendelea kutekeleza ahadi zetu kwamba miadhara au mijadala itakuwa inafanyika kwa ustadi wa hali ya juu na kwa nguvu nyingi sana. Hapa waliopo leo ni wachache, lakini wengine wako maeneo mengine wanafanya juhudi kama hizi hapa. Leo amiri wetu amechelewa kidogo, ambaye ndio kiongozi wetu mkuu Rajab Salim Juma Al-Kushairi,
lakini kazi itakuwa inaendelea. Na hapa tunaye kiongozi wetu mhadhiri mkubwa legend Ustadhi Habibu Othman Mazinge, naomba unyoshe mkono. Aha, tunaye kijana pale Ustadhi Suleiman Mbogo, katika vijana ambao ni machachari sana kwenye hoja, ni watu ambao naweza kusema ni intelligent, kwamba yuko fit kila upande, hadithi, Qur'ani, Biblia, history, nini. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amzidishe kijana huyu. Suleiman Mbogo, nyosha mkono. Naam. Pia anayefuata ni Ustadhi Ibrahimu Bakons. Ibrahimu Bakons naye katika wahadhiri wetu vijana wenye power sana ya kuhubiri, naomba unyoshe mkono. Na vile vile tunaye Ustadhi Ngaokola, Ramadhan Ngaokola, tunaye hapa naye, nyosha mkono. Huu katika vijana wetu chipukizi ambayo kasi yao ni kubwa sana. Hivi karibuni mtakuja kuona kasi yake. Na tunaye kijana wetu mwingine ambaye ni mwanafunzi. Nani jina? Bwana Darus. Nyosha mkono, Firdaus. Lakini pia vile vile kwa namna ya kipekee namtambulisha kwenu mhadhiri machachari sana kutoka nchi jirani, kutoka nchi ya Kenya, ambaye anaitwa Ramadhan Kuria. Ramadhan Kuria Kaguo. Tunaye hapa, yeye huyu ametoka Kenya, alinipigia simu juu akasema bana huo mdahalo safari siwezi kukosa hata kidogo. Kwa hiyo amekuja hapa na hivi tunavyoongea amefunga mitambo huko Kenya, wanatufuatilia live. Naomba wewe simama kabisa wakuone. Allahu Akbar. Basi hiyo ndio timu yetu kwa siku ya leo, na mimi hapa ndo simama, naitwa Rashid Pilingu. Mwenyekiti wetu ambaye atakuwa anatuongoza leo upande wetu sisi Ustadhi Ali Kadogo, naomba nyosha mkono. Na msomaji wetu ni Hamidu, yeye maarufu tunamuita kwa jina la Mheshimiwa Speaker. Bwana, kutokana na umahiri wake wa usomaji, naomba nyosha mkono. Alafu pia tunaye fundi wetu wa mitambo ambaye anaitwa Dunia Luambo, nyosha mkono. Basi na vile vile kuna mmoja simuoni hapa, Saidi Juma Kinyogori, yeye ametoka kidogo, naye yupo katika wahadhiri wetu. Basi watukufu ndugu zangu, ile timu yetu ya leo tunawaombeni muwe mnatusapoti na kutuunga mkono katika kila hali, katika kila namna. Bwana, tuweze kuweza kuendeleza ikazi. Kazi ni ya pamoja, ya kushirikiana, na Mungu amewaamrisha mujitahidi kila mmoja katika nafsi yake, liumfi kullu dhisatin minsati, kila mmoja ajitolee anachoweza katika kuendeleza kazi ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo tunahitaji support yenu popote mnapotusikia, tunahitaji support yenu, mtusaidie kila hali ili kueneza kazi hii kila sehemu, katika kila kona ya dunia. Basi kwa kumalizia, nitaomba dua ya kipekee kabisa kwa ajili ya mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na serikali nzima kwa ujumla. Mwenyezi Mungu amzidishe kila la kheri na ampe uongozi wake uwe na kheri na salama.